amekuja kujima. Huyo demu nimwambia akuje mapema. Lakini amechelewa. Na simu yake hata. Na nimechoka. Hata ikiti naye. Kuni hata nimechoka sana mimi. Wa! Ama demu wa siku hizi wanaringa. Haikiti. Na huyo demu akuje. Remote sijui niliyeka wapi hata. Ningeacha TV nioje juu. Huyo demu hata onekani hata. Simuoni. Hata nimechoka. Hata simi. Majina kuja. Nani? Nani? Ulikuwa umepanga aje about hii maisha yetu? Wewe ndio niambie. Babe, mimi niko napanga hivi. Kuna mipango ambazo nilikuwa napanga. Kuna mipango ambayo napanga. Tunataka tu sawa. Mimi niko nasema aje? Nataka nifungue miradi hapa hivi hapa. Nataka nikufungulie business yako. Sijui kama utaweza. Sasa unajua sasa hii life imekuwa ngumu. Unaangalia mambo ya kukula, sijui nini mara wewe na vile unakaa kwa nyumba hivi unakaa unaboeka, unakaa una haya. Nataka nikufungulie hiyo. But usitoke nyumbani kwenu alafu kuja tuishi hapo. Ndio nikufungulie miradi tukoe tunaishi pamoja. Fanya hivyo babe. Kama unaamua aje. Unajua babe mimi nakupenda. Unajua sina demu nyingine kama wewe. Kweli nakupenda sana. Itabidi uamue tu kuja tuishi huko. Sasa nitajua je kama unanipenda. Mimi nakupenda ukweli. Mimi nakupenda babe. Sure. Kama nataka unifungulie business, lazima nakupenda. Unajua mimi sina nguvu ya. Sina nguvu ya kuwasiliana na mtu. Babe, kama nakupenda hii. Babe nakupenda. Please babe. Please. Tembea ndege. Babe, olai babe. Tembea sasa hivi. Babe, nakubali baadaye ukikubali. Ukikubali babe. Sawa. Asante babe. Nakubali. Aki, nitakunulia babe. Sawa. Lakini mbona usiku imekuwa kizi imekuwa sana. Sikuje tulale basi. Kwani atupike? Tutapika baadaye. Babe. Nimekataa. Sasa wewe. Sitende tutapika chakula baadaye. Tutapika baadaye. Yo baby na wewe. Twende tulale babe. Sasa baby, amka twende. Amka twende, wake tusikia pasi. Amka twende babe. Okay.
Leo umeniua kabisa. Hai, wacha chota. Ah, leo umeniua. Safari kweli ni ndevu. We! Hai kika kuwe ni kari mtuwa matiku. Waka hii! Mtuwa kweli? Ni waka mbaya sana. Leo Liverpool inacheza by the way. Leo ni siku yako.
Mlimalizana na mambo ya shule, mkaamua kuoana. Haya, acha mimi niingie. Sitachekiana. Sawa. Free. Haya, Walan. Tuanaongea.